uchumi bora tumepata gavana. Pole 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 watu wangu. Usiende mbio sana. Tumepata gavana. Leo malala. Kinyanga malala. Kama uko na sisi kaa nyuma yetu, kaa nyuma ya gari. Kaa nyuma ya gari ya mziki kama uko na sisi mtu wa pikipiki. Yuko mbele, anapenda vijana, hata wazee malala. Kaunti yote, kama uko na sisi, kama uko na sisi kaa nyuma, nyuma. Gavana wetu, kaa nyuma. Songa mbele. Tulia tu hapo kama uko na sisi, yuko na sisi tekeza kazi mbele. Tunakupenda, tunakupenda. Tafadhali, tafadhali kwa pikipiki usipite hiyo gari. Ikolomani. Pole pole tu. Abantu bosi. Kama nani wi. Pole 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 mtu wangu. Vijana wote piga kura yako. Pole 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 pole. Nielekea pale ndani ya Mumias Sports Complex. Anaitwa Cleo Malala. 22. Uamweka Kamega County. Kwa launch kampuni yake rasmi siku ya leo. Malala. Watoto tangoe kwa tendo ni Mumias Sports Complex sasa hivi. Cleo Malala. Kinyanga Malala. Kakamega County. Msafara mzima. Gavana Cleophas Malala. Sasa waelekea ndani ya Mumias Sports Complex. Anapenda kumaliza kila mtu twende pamoja. Maendeleo. Gavana ni wina. Leo Malala. Ukitaka maendeleo, ukitaka kazi safi ndani ya kaunti ya Kakamega, chagua mheshimiwa Cleo Malala kama gavana wako na kila kitu itakuwa sambamba zaidi. Watu wa Kakamega, watu wa ideo, watu wa nyumbani, ni msafara mzima wa gavana wa pili kaunti ya Kakamega mheshimiwa Cleo Malala. Hivi sasa unaingia ndani ya Mumias Sports Complex. Hata wa mama Malala, watu wote wanampenda sana. Gavana wetu, songa mbele kuwa gavana Kakamega County. Tunakupenda, tunakupenda. Ni safari mzima wagavana wakumi kaunti ya Kakamega, mheshimiwa Cleo Malala. Gavana ni wina. Pole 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 pole. Usikue na wasiwasi. Matibabu leo Malala. Niko gavana ya Malala. Watu wa Butere. Gavana ni wina. Leo Malala. Awa mara Malala. Awa nuwa wisero kata Malava ni wina. Yeah.
Safara mzima pole pole ji pole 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 Watu wote wanampenda sana Gavana wetu Songa mbele Kuwa gavana Kakamega County Tunakupenda Tunakupenda Baya Mwaka wa maendeleo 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 Tukukwake ni manyuma tu Nde idaho Osema ni nani Matibabu Yeo malala Niko gavana yanga malala Watu wa butere Gavana ni winda Yeo malala Aba marama Yanga malala Aba nubo wesero kata malala Pole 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 Yeo malala Yanga malala Tukukiki zote kumikia dani ya stato Gavana ni nani Yeo malala Wenyanga Anachapakasi Uchumi bora Tumepata gavana Yeo malala Wenyanga malala Matibabu Tumepata gavana Yeo malala Wenyanga malala Talanda kwa Aya pole pole watu wangu wapikipiki pole pole Kukusikua na kuwa Wenyanga malala Maendeleo Pole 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 tafadhali Hata wazee malala Kaunti yote inampenda sana Gavana wetu Songa mbele Kuwa gavana Kakamega kaunti Tunakupenda Tunakupenda Kwa nyuma gari ya kuwa mziki ya tuwango wa kukutuki ya tuwango wa kukutuki wote wenye kukasikia Tunaambiwa tukua nyuma ya gari ya mziki Nyuma ya gari ya mziki ya tuwango wa kukutuki wote wenye kukasikia Tunakua nyuma ya gari ya mziki Tafadhali tafadhali tukua nyuma ya mziki Tukai nyuma kapisa nyuma kapisa ya gari ya mziki Watu ya kukutuki wote Ayoko tunaingia ndani ya uwanja Wamumi ya Sports Complex Anaisha mwishimu wa Cleo Malala Aki wanaenda kulunch kapenya kwa terasmi Pali ndani ya Wamumi ya Sports Complex Anapata kualiku wa tuwe kwa kamega Kweze kutumika nae Pali ndani ya Wamumi ya Sports Complex Sisi ni ya leo, muda ni sasa na tunaelekea kule sasa hivi. Gavana mchapa kazi, gavana namba moja kijana. Leo malala, wenyanga malala. Ukitaka maendeleo, kura ni kwa Cleophas Malala.
Wale ambao tunaweza enda ndani ya bunge ya Sports Complex tujiunge pamoja pale na mheshimiwa Vilemalela wakati ana launch rasmi kampeni ya kwake kaunti ya Kakamega. Anasema hatujaanza kampeni, tutakuwa tunaanza sasa hivi siku ya leo na kuendelea. Gavana wa pili kaunti ya Kakamega mheshimiwa Vilemalela Malala DJ. Gavana winga leo Malala Tusonge tafadhali. Gavana ni wina leo Malala. Wale tuko nao kwa nyuma ya gari ya muziki, wale wa pikipiki tuko nao kwa nyuma ya gari ya muziki tafadhali. Chap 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 chap. Kinyanga Malala. Kina mama mtapata kazi. Haraka haraka tujipange, tujipange, tujipange. Anaitwa Kioro wa Hungu Malala. Gavana ni nani leo Malala? Anaenda kuanzisha kampeni yake rasmi siku ya leo. Atakuwa anafanyia shughuli hiyo ndani ya bunge ya Sports Complex. Kwa hivyo anaambia wananchi na wakazi wa Kakamega kaunti wote tujumuike naye pale ndani ya bunge ya Sports Complex leo hii na ni sasa hivi. Nakuwa kwamba mheshimiwa Cleo Malala ana maono makubwa kabisa kaunti ya Kakamega. Anapata kutuambia tu kwamba tutakuwa tunapata maji safi, tutapata masomo ya hali ya juu, na tutakuwa tunapata kila kitu ambacho mwananchi anahitaji kupata kwa uongozi wake mheshimiwa Cleo Malala. Hivi sasa tunaelekea ndani ya bunge ya Sports Complex. Niko gavana janga. Tumewaambia jana itakuwa leo na leo imefika. Tujiunge nasi watu wetu wote wenye tuko nao, tukae nyuma ya gari ya muziki. Wale wote ambao tumekuja nao, tafadhali kaa nyuma ya gari ya muziki. Wale wanajiunga nasi kuwa nyuma ya gari ya muziki tafadhali, kama unatembea kwa miguu, kama una pikipiki. Matibabu tumepata gavana leo Malala, Kwenyanga Malala. Talanda kwa vijana tumepata gavana leo Malala, tunasema Kwenyanga Malala. Maendeleo. Watu wa pikipiki tafadhali kuwa nyuma ya gari ya muziki tafadhali. Hata wazee Malala, kaunti yote inampenda sana gavana wetu. Songa mbele kuwa gavana. Kila mtu mwenye ako na pikipiki tutakuwa tunaingia na mheshimiwa ndani ya uwanja, ndani ya stadium. Uwanja ndani. Pikipiki yako kama umeikaa. Sawa, safe flight. Watu wa pikipiki wote wenye tuko na sisi tunaenda wote ndani ya uwanja. Sieke nje pikipiki. Sieke pikipiki yako nje na wengine ndani. Twende tunayo. Wale ambao wanashangaa usishangae, huyo anaitwa Cleo Malala. Akikwambia atakuja, atakuja. Akikwambia atakupea, atakupea. Aliwaambia atakuja kufanyia shughuli mumi ya Sports Complex, amekuja. Wote wote kwenye kile kishukuru. Shika kura yako leo Malala, Kwenyanga Malala. Wazihi nao kura kwa nani? Watu wa pikipiki tafadhali, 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 tafadhali. Kwa nyuma ya gari ya muziki tafadhali. Pole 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 kwa mtu naenda pole pole. Gavana namba moja kijana. Wale ambao wanashangaa kuna ingaje, kura ni kwa Cleophas Malala. Huyu ni
safari gavana pili kaunti ya Kakamega, anaitwa Mheshimiwa Cleo Malala, ambaye anasema kwamba atahakikisha kila kitu ndani ya Kakamega kinakuwa shwari, atahakikisha masomo inapatikana, atahakikisha maji inapatikana, na atahakikisha wananchi wa kaunti ya Kakamega tunapata chakula kwa wengi. Iboko ya Baluya, gavana mchapakazi. Sijua leo kiwa anaenda kumonch rasmi manifesto yake kama gavana wa pili kaunti ya Kakamega, na shughuli anakuambia itafanyikia ndani ya Mumia Sports Complex. Ingia pale kwenye wote ili mradi ufike tu. Maendeleo, gavana ni wina. Kileo Malala, Wenyanga Malala. Boda boda, mtapata kazi. Hata vijana leo Malala, Wenyanga Malala. Kina mama, mtapata kazi. Kileo Malala, hata Wenyanga Malala. Lurambi yote, gavana ni nani? Kileo Malala. Tende wote, tende wote, tende wote. Mabolo yetu, gavana ni nani? Kileo Malala. Kwenye kwanza yuko mbele, unapua kwamba tuko na wabunge wengi kabisa wa Kenya Kwanza ambao wamekuja kuzungumza nasi siku ya leo. Tuko naye party leader chama cha ANC Musalia Mudavadi, tuko na mheshimiwa Kale Kositani tokea kule Soi, tuko na mama kaunti Homa Bay mahali kunaitwa Bomet County, Madam Mosh Chenei. Mkari yote, gavana ni wina. Kileo Malala, Wenyanga Malala. Tuko na viongozi wengi kabisa hapa West Ham. Tuko naye mheshimiwa waziri niko gavana Wenyanga Rashid Chesa, aliyekuwa waziri Rashid Chesa. Kileo Malala, Wenyanga Malala. Tunatarajia kule maeneo ya Matungu mheshimiwa Alex Lanya. Tuko na timu nzima ya Kenya Kwanza, wote wamesema wanakuwa watakuwa wanafika katika uzinduzi rasmi wa kampeni zake mheshimiwa Cleo Malala kaunti ya Kakamega. Kwa vijana tumepata gavana Kileo Malala, nasema Wenyanga Malala. Safari imeanza, safari imeanza, safari imeanza. Anapenda vijana hata wazee. Mheshimiwa Malala alikuwa pia hajaanza kampeni bado, kampeni sasa inaenda kuanza siku ya leo. Utaona maneno mtu wangu wa Kakamega yale haujawahi kuona. Tunakupenda barabara zetu zinaelekea ndani ya Mumia Sports Complex leo hii. Na ukumbuke ukiingiza pikipiki yako pale kwenye Mumia Sports Complex, unaingia kwa uwanja katikati, unapaka pikipiki pale, tunasikiza spicha besi, alafu tunasonga mbele. Weza kuwa unataka kuendaje?
county kwenye gavana kijana Cleophas Malala indoku ya Baluya gavana mchapakazi ale gavana wina Cleo Malala kenyanga Malala Kakamega county gavana wina Cleo Malala kenyanga Malala kinga mama gavana nani Cleo Malala kenyanga Malala Safari ndani ya kaunti ya Kakamega imeanza sasa. Kampeni rasmi za Mheshimiwa Cleo Malala zinaenda kuanzishwa pale Dunia Sports Complex. Siku ya leo wakati ni sasa. Na baholo yetu gavana ni nani? Cleo Malala. Watu wa pikipiki tafadhali gati wapo nyuma hapo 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 iko sawa. Pole pole tuko matuko wote pamoja twende pole pole tu. Gavana wetu songa mbele kuwa gavana Kakamega kanti. Tunakupenda, tunakupenda. Aya! Safari imeanza sasa, safari imeanza leo, safari imeanza naye kufanya wakili kwa mtu wa Kakamega, Mkuu Malala. Watu wa Butere, gavana ni wina. Mtu wa pikipiki tafadhali, pata nyuma ya gari ya muziki, unaenda wapi? Malava ni wina, Cleo Malala, kwenyanga Malala. Uchumi bora, tumepata gavana Cleo Malala, kwenyanga Malala. Matibabu, tumepata gavana Cleo Malala, kwenyanga Malala. Talanda kwa vijana, tumepata gavana Cleo Malala, tunasema kwenyanga Malala. Maendeleo, Cleo Malala yuko mbele, anapenda vijana hata wazee Malala. Kaunti yote inampenda sana gavana wetu, songa mbele kuwa gavana Kakamega kaunti. Tunakupenda. Pole pole kwa watu wangu wa pikipiki, watu wamepiga na bana, watu wamepiga na bana. Kaa nyuma hiyo gari ya mziki tafadhali, tembelea nyuma hiyo gari ya mziki, gari ya mziki. Leo gari ya kulezi ya Mheshimiwa Malala nataka mkweli maji. Watu tuko na hiyo baba ya Ameri. Kijalu yote, gavana ni nani? Kwa kika hizo gari kini ya nyeupe na hiyo kikini ya mziki. Haraka haraka. Mumi asinisti nende wesi, gavana ni winda. Cleo Malala, kwenyanga Malala. Bedrumu yake, matungu, matuhuri nani? Cleo Malala, kwenyanga Malala. Liku ya tunasonga pole pole. Safari imeanza kaunti ya Kakamega. Gavana ni wina. Ni msafara mzima wa gavana wakili kaunti ya Kakamega Mheshimiwa Cleo Malala. Tukiwa na zingua kampeni yake kaunti ya Kakamega. Na leo tumechukuliwa na watu wetu katika kaunti yetu ya Kakamega. Tuko naye kwa kijiji cha chama cha NLC Mheshimiwa Msakurafari. Tuko naye mama Tukuke kutokea sehemu za Bomeni, mama Kasikume. Tuko naye Mheshimiwa Kale mchungaji tokea Kisei. Tuko na viongozi wengi kabisa. Unaitwa Kenya Kwanza. Gavana wina Cleo Malala, kwenyanga Malala. Kakamega County, gavana wina
boda utapata kazi hata vijana leo malala wenyanga malala eh kina mama mtapata kazi leo malala acha wenyanga malala hey durambi yote gavana ni nani leo malala wenyanga malala na baholo yetu gavana ni nani leo malala Maendeleo yuko mbele anapenda vijana hata wa mama malala watu wote wanampenda sana gavana wetu songa mbele kuwa gavana Kakamega County tunakupenda tunakupenda haya Watu wa Butere, gavana ni wina. Abantu wa Buisero, kata malava ni wina. County yote, gavana ni nani? Uchumi bora, tumepata gavana. Leo malala, wenyanga malala. Matibabu, tumepata gavana. Leo malala, wenyanga malala. Talanda kwa vijana, tumepata gavana. Leo malala, tunasema wenyanga malala. Maendeleo, leo malala. Yuko mbele, anapenda vijana, hata wazee. Inampenda sana gavana wetu songa mbele kuwa gavana Kakamega County tunakupenda tunakupenda Tuko tayari kabisa. Tuko tayari kabisa. Kakamega County. Gavana wina. Leo malala. Kina mama. Kana nani. Leo malala. Tupatie nafasi kidogo kidogo kwa nyuma ya gari. Kwa nyuma ya gari. Tutoke kwa barabara. Pisha barabara, pisha barabara kidogo gari ya kujiku kisto. Wana nafasi kidogo. Kina mama. Nafasi kidogo, nafasi kidogo. Leo malala. Nafasi kidogo, pikipiki nafasi kidogo. Gavana. Pikipiki kaende nafasi kidogo. Watu wa pikipiki simama kwanza, kwanza nawaambia. Simama kwanza watu wa pikipiki, simama mziki kidogo. Simama mziki kidogo. Watu wa pikipiki nawaambia, tusimame hapo kidogo, tusimame hapo kidogo. Hiyo gari iko mbele kwanza. Toka mbele kidogo. Toka mbele kidogo. Hiyo gari iko ndani kidogo mbele. Alafu nyinyi mfuate hapo nyuma watu wa pikipiki tafadhali. Hao wote tuko mbele turudi nyuma. Turudi nyuma tafadhali. Wacha ingia ndio tunaingia wote. Anza kuingia watu wa miguu kwa nyuma ya gari watu wa bana wewe vijana mnanisumbua sasa kwa nyuma hiyo gari kwa nyuma hiyo gari kama uko na bana enda ukae nyuma hiyo gari hiyo hiyo gari ya muziki ingani wewe ingani gari ya muziki sokosha sokosha ukaleta jamu sokosha ukaleta jamu hapo
kuendesha gari kwende. Sasa kuja mbele. Wewe fukusa hiyo gari, rudi reverse. Watu wangu wa pikipiki wote tukae nyuma, tukae nyuma ya msafu na tafadhali. Sasa kuona pikipiki mbele. Pole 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 pole. Come bro, come, come. Mbele kabisa. Kuja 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 kuja. Kuja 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 kuja. Hapa gari kando mjomba. Ah, kila mtu tukae hapo hapo nyuma nyuma hapo tusipite hiyo gari hata kama unatembea na mguu. Tusipite hiyo gari. Wale tuko hapo kando tafadhali. Tusipite hiyo gari. Kama kuna pikipiki yako kaa nyuma ya hiyo gari. Endelea mziki sasa. Kakamega, kakamega,
Mheshimiwa Kilio Malala anaongeza kazi yake chini. Amekuwa MCA katika wodi moja kama Mcheza Kamega yaita Mayakalo. Amefanya kazi kama Mcheza Kamega kazi kama seneta mstaafu, na sasa hivi anatuomba tupo cha ugavana kwa kidazi kukigia sura kini. Watu wote wa pikipiki tafadhali, tukiingia pale kwa uwanja, nataka mweke pikipiki zenu kwa uwanja katikati. Sasa tumeelewana, watu wa pikipiki. Mshike nyuma hiyo gari ya mziki tafadhali, nyuma hiyo gari ya mziki tafadhali, nyuma hiyo gari ya mziki. Mshike tu hapo, unakuwa sawa hapo, nyuma gari ya mziki. Watu wa pikipiki msikite mbele tafadhali, kaa hapo hapo nyuma, kaa hapo hapo nyuma, wote wanapangulia. Kwa utaratibu, wale ambao wanajiuliza tunakwenda na magari, ukiwa na pikipiki yako ukiingia ndani ya uwanja, weka pikipiki katikati ya uwanja tafadhali. Ukiingia na pikipiki yako ndani ya uwanja, basi katikati ya uwanja. Pole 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 p
ndo gavana mchapa kazi kidogo ala gavana ni wapi ajuru kaunti ya Kakamega ukiwa na mchaguo kama gavana wako utakuwa na nafasi ya kupata maji safi utakuwa na nafasi ya kupata elimu bora utakuwa na nafasi ya kupata afya njema anaitwa gavana wa Kilifi kaunti ya Kakamega Mheshimiwa Kileo Malala. Kileo Malala. Malala. Uchumi bora tumepata gavana. Kileo Malala. Uchumi bora tumepata gavana. Kinga mama
karibu sana mheshimiwa. Sasa tukumbuke pia tafadhali. Sasa tukumbuke pia. Tunakupiga. Magari lisonge nyuma sasa. Magari zitoke kwa uwanja sasa. Magari zote ambazo ziko kwa uwanja zitoke. Magari ambazo ziko kwa uwanja tunaomba kwa heshima zitoke. Hizi magari ambazo ziko hapa tunaomba mtoe magari kwa uwanja tafadhali. Weka kwa runway, weka kwa track, toa magari kwa uwanja. Magari zote ambazo ziko kwa uwanja, kama si gari ya sound, itoke kwa uwanja tafadhali. Tutulie. Aya vijana hoye. Tuelewane, si ndio? Aya. Kama hauna nafasi hapo juu, tafuta mahali uketi tafadhali. Aya. Pitisha yeye. Wacha pite. Aya. Vijana hapo iko soft, si ndio? Aya. Mumias hoye! Wananchi hoye!
Aya, one, two. Tunataka tuanze mkutano wetu. Aya, tumesikia, tumesikia. Tunataka tuanze mkutano wetu. Tunataka tuanze mkutano wetu. Wale ambao bado wamesimama, kwa heshima tunaomba mketi. Aya, iko sawa. Aya, Deno, Deno wako wapi? We want to loop, sound zote zilupiwe tafadhali. Deno, Deno. One, two. One, two. Aya. Aya, tufungulie mama Dagala hapa. Tufungulie mama Dagala hapa, tafadhali. Aya, iko sawa. Iko sawa, iko sawa, iko sawa. Huyo ni women rep wa Vihiga County, anaitwa mama Adagala. Tunataka tuanze mkutano wetu. Kila mtu atulie, si ndio? Aya, mume asuri. One, two. One, two. Deno, Deno, tafadhali. Loop sound. Bado. Aya. Aya, vijana tutulie. Vijana, vijana mmefurahi kuona Cleophas Malala? Mmefurahi kuona Cleophas Malala? Wangapi wamefurahi kuona Cleophas Malala? 1 2 1 2. Tunataka tuanze mkutano wetu. Tunataka tuanze mkutano. Pitisha Yasin, pitisha yeye. Aya, sawa. Tunataka tuanze mkutano na national anthem. Tutulie. Vijana tutulie. National anthem alafu prayer. DJ. Asante sana. Kama bado tumesimama, tutapata maombi kutoka kwa mama Regina. Mama Regina akimaliza, Sheikh Abdallah Odwori atatuombea pia. Sawa sawa? Mama Regina. Tuamini na tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru siku ya leo kwa ajili wewe ni mwaminifu. Baba, tazama tuko mbele zako siku ya leo. Tunaomba uwepo wako. Yote ambayo tunaenda kunena Mungu ikue imetoka kwako. Mahali tumekosea Baba, utusamee. Tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo. Asante sana Sheikh Abdallah Odwori. Bismillahirrahmanirrahim. Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha makubwa na matoko, Mungu wa ajabu, tunakuomba hii mkutano na hii imani yote, wale watu wamefika hapa. Mwenyezi Mungu wa ajabu, Mola usiti kutamisha baraka zako na neema zako, usishuka hapa, kila mmoja asiti kuwa na kujisikia na kuwa na nafasi ya kusikia maneno ya kafa na wetu mkarabiwa anaenda kunena. Mwenyezi Mungu ubariki la moja. Tunaomba Mwenyezi Mungu ubariki kafa na wetu Bwana Malala ambao ni kijana kipukisi. Mwenyezi Mungu wa ajabu, tuna imani Mola ambao anatenda matoko na makubwa, milango yake imejafunga tayari. Tunaona amekuwa kafana tayari kwa Kakamega County, hakuna wasiwasi. Mola, tunaomba wale wote waka hapa, waheshimiwa wote waka hapa, Mwenyezi Mungu waweke imani wasipotembelea. Wacha Isa, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani. Haya, haya. Tumpigie makofi tafadhali. Amefurahi kuona governor, si ndio? Vijana hoye. Yes, hoye. Uko na furaha? 1 2 1 2 Abanduba Mias Mrembe.
Kama unaniona tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa. Aya. Mumefurahi kuona Governor Cleophas Malala. One, two. Mumefurahi kuona Governor Cleophas Malala. Vijana hoye! Wamama hoye! Governor wetu ametembea wageni wengi. Wa muhimu zaidi siku ya leo ni party leader wetu Wycliffe Musalia Mudavadi. Tuone tango ya Wycliffe Musalia Mudavadi. Party leader, tunakukaribisha hapa Mumias. Asante sana kuja kusimama na kijana wako Cleophas Malala. Viongozi ni wengi, kiongozi wa pili ambaye ametembea party leader. Kiongozi wa pili anaitwa Senator Broly Halwale. Kwa nani leo hapo? Tuko na mbunge wa Malaba. Tuko na mbunge wa Malaba anaitwa Malulu Ijendi. Malulu Ijendi hapo hapa. Tuko na kijana wetu hapa nyumbani aliyekuwa waziri wa vijana Rashid Mohamed. Rashid Mohamed hapo hapo. Tuko na wewe kwa Vihiga County anaitwa Mama Adagala. Mama Adagala hapo hapo. Tuko na incoming MP. Sio? Wa Matungu anaitwa Alex Lanya. Sio? Mama hapo hapo. Tuko pia mama ambaye anatafuta kiti cha ubunge. Kiti cha ubunge hapa Mumias West kwa chama cha ANC anaitwa Mama Jackie Wana. Tutangalie tafadhali. Tuko na mama yetu ambaye anatafuta kiti cha ubunge kwa chama cha UDA anaitwa Mama Hadija Gani. Mama Hadija Gani yuko hapa. Tuko na mheshimiwa Agoi. Yeye anatafuta kura ya gavana huko Vihiga. Tukaribishe tafadhali wananchi. Tuko pia na mwimbe mwenye wasilikishu anaitwa Mama Gladys Solei. Tukaribishe. Tuko pia na mbunge wa Soi anaitwa Kale Mkozi Kani. Yule yuko hapo. Tuko na mbunge wangu wa Mumias East ambaye amekuwa mbunge for 15 years anaitwa Benjamin Washali. Tuko na mama anatafuta kiti cha wimbe kwa chama chetu cha ANC anaitwa Mama Dr. Colin Sweti. Aya, tuko na rafiki yako hapa anaitwa mheshimiwa Ikana. Ikana anatafuta kiti cha ubunge huko Shinyanga. Yule yako hapo. Tuko pia na mheshimiwa Dr. Benson Mapoli. Mapoli anatafuta kiti cha ubunge pale Mumias, Mumias East. Viongozi wengi sio? Wamati, wamati hapo pia pale anatafuta kiti cha ubunge kwa chama chetu cha ANC pale Mumias East. Sio? Tuko na mheshimiwa Korokoro wa Kutele hapo pale. Tuko na mheshimiwa John Kanoti sio? Yeye ndo afuseru. Nani sijataja? Aya, tuko na mheshimiwa Posho sio? Yeye anatafuta kiti cha MP huko Matungu. Mwisho kabisa tuko na Dr. Beatrice Inyangala. Deputy Governor wa Cleophas Malala sio? Aya, nataka kuchukua fursa hii sababu mmengoja sana nilete Governor Cleophas Malala. Tukushangilie tafadhali. Asante sana. Party
Mheshimiwa Musalia Mudavadi, viongozi ambao wamekuja kunisindikiza kwa siku yangu hii, na wakazi wa Kakamega County na wa Mumias. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Hebu tuende salamu kwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Leo niko na furaha mingi kabisa kwa sababu mimi nilisema kwamba nikuje nizundue ziara yangu ya kutafuta kiti ya ugavana, na nikasema paka nikuje nianzie hapa Mumias. Nilifanya makosa kweli? Mimi mheshimiwa party leader, mimi ni kiongozi ambaye ningependa kuchukua fursa hii kabla niseme chochote kushukuru wakazi wa Kakamega kwa kunipatia mamlaka mwaka wa 2013. Nimaliza kuwa MCA, nilienda kwenye county assembly ya Kakamega, nikawa deputy speaker wa county assembly ya Kakamega. Mwaka wa 2017 mliniamini, mkanipatia nafasi ya kuwatumikia kama seneta wa kaunti ya Kakamega. Nilitoka hapa nikaenda kwenye Senate, na kule kwenye Senate nikapewa nafasi ya deputy minority leader, yani Orengo ndio mkubwa, alafu mimi ndio nafuata pale Orengo kule kwenye Senate. Mimi nashukuru kabisa, kwa sababu kama sio nyinyi na kama sio kura yenu, mimi singefika hapa mahali nilipo katika safari yangu ya uongozi. Wakazi wa Kakamega mnajua vizuri sana Mheshimiwa Governor Oparanya, yeye ndio alikuwa governor wetu wa kwanza na akatusam for 10 years. Kikatiba Governor Oparanya amemaliza kazi ambaye alikuwa anafanya kikatiba. Mimi niliangalia kwamba kwa wale watu ambao walikuwa natafuta kiti cha ugavana, nikaona kwamba kaunti yetu ya Kakamega inahitaji mtu ambaye alikuwa hapa ugatuzi ukianza. Nikiangalia kwa watu wote, ni mimi peke yangu nilikuwa wakati ugatuzi ulianza, and therefore I understand this county in and out. Na mimi kama gavana mtarajiwa, mimi ninajua kwamba Mheshimiwa Oparanya amefanya kazi yake, na ni lazima tuseme, hata kama tuko katika mirengo tofauti na Oparanya, Oparanya amejaribu kufanya kazi yake vizuri. Hiyo ndio ukweli wa maneno. Tusikuje kuongea hapa ati kwa sababu niko Kenya Kwanza na yeye ako Azimio, nikuje nianze kusema kwamba hajafanya kazi. Mimi nimesema kwa serikali yangu, mkinipatia nafasi niwe gavana wenu, yale mazuri Oparanya amekuwa akifanyia watu wa Kakamega, mimi nitaendeleza, nihakikishe nimechukulia mahali Oparanya amewacha kufanya kazi. Vile vile kitu hakikosi dosari, yale mabaya ama ile upungufu Oparanya amekuwa nayo, mimi nitayageuza, nihakikishe ile upungufu amekuwa nayo nimerekebisha, ndio kaunti yetu isonge mbele, tuwe watu wa maendeleo, tusonge mbele kama Kakamega County. Jambo la kwanza ambalo mimi nitageuza nikipata serikali tarehe 9, serikali iliyokuwa ya County Government of Kakamega imekuwa serikali ya kujenga matajiri wachache peke yao, kwamba County Government imekuwa ikipeana kazi kwa wale matajiri 10 ama 15 peke yao. Kama haujui mtu katika County Government, hakuna mtu amekuwa akipata kazi katika County Government. Kazi za biashara
Mimi ninasema hapa leo, mkinipatia nafasi niwe gavana wenyu, tuko na pesa karibu bilioni 13 ambaye inakuja Kakamega County Government. Nimesema kwa serikali yangu nitahakikisha kwamba 70% ya hiyo pesa, hiyo biashara na hizo tenders tumepatia wanabiashara wa Kakamega ndio wainuke. Hatutapeana biashara hiyo kule nje, tutabakisha hapa Mumias na Mavolo, Mautuma, Lugari, Kakamega nzima, watu wapate pesa, wapate pesa katika mfuko zao. Jambo la pili, mimi ninajua mumehangaika sana kwa maneno ya masomo. Mumeambiwa mara kwa mara na serikali kwamba masomo ya sekondari ni bure, ati kwamba mkipeleka watoto shuleni sekondari watoto watalipiwa na serikali. Mimi najua hiyo ni uongo, kwa sababu watoto wetu kila siku wakifika shuleni wanafukuzwa na headmaster waende walete pesa ya lunch. Ukweli ama uongo? Mimi nimesema mkinipatia ruhusa niwe gavana wenu, tarehe 9 mwezi wa 8 serikali yangu inaenda kuhakikisha imelipia all day scholars pesa ya lunch. Hakuna mzazi atalipa shilingi hata moja kupeleka watoto shuleni kwa maneno ya lunch. Jambo la pili, mimi najua wakazi wa county wanahangaika sana kwa maneno ya basari, ati kama hujachagua MCA anakunyima fomu ya basari, ati kama hujui CDF chairman anakunyima fomu ya basari. Mimi kwa serikali yangu, mkinipatia nafasi niwe gavana wenyu, naenda kutoa masuala ya basari kutoka kwa mikono ya wanasiasa. Wewe mzazi, ukitaka basari yako utakuwa unaenda kwa ofisi ya principal ama headmaster kutafuta basari huko, na sio kupigia mwanasiasa magoti. Mimi najua vizuri sana kwamba tuko na watoto wetu wa nursery school, watoto ambao wanatembea kilomita 2 ama kilomita 3 kwenda kutafuta masomo ya nursery school. Kwa serikali yangu, sitaruhusu mtoto yoyote wa Kakamega County Government kuvuka mtoni kwenda kutafuta nursery school mbali. Mimi najua ni jukumu langu kama kiongozi wenyu kuhakikisha tumetunza watoto wetu wa nursery school. Mimi najua tuko na primary schools zingine ambazo ziko mbali na nyinyi. Kwa serikali yangu, haitakuwa lazima mimi kutengeneza nursery school katika primary school ambayo iko mbali. Kama primary school iko mbali, serikali yangu itashirikiana na makanisa na misikiti, tutengeneze nursery schools kwa makanisa ambazo ziko karibu na nyinyi na misikiti, watoto wetu wasitembee wakienda nyumbani. I have committed, naenda kuhakikisha walimu wa nursery school, walimu wa ECD wamepewa mshahara ya kutosha. Vile tunaongea sasa hivi, walimu wetu wa ECD wanalipwa shilingi 8,000 peke yake, na watu wa kufagia town wanalipwa shilingi 12,000. Mimi naenda kuhakikisha walimu wa ECD wameongezewa mshahara, wawe walimu wa heshima, ndio wakifundisha watoto wetu wa nursery school wanafunzwa wakikuwa na heshima na watoto wanakuwa tukisonga mbele. Mimi katika serikali yangu nitathamini wamama. Wamama watakuwa katikati ya serikali yangu. Mimi najua wamama wa Kakamega wameumia sana kwa masuala ya maji. Wamama badala waamke asubuhi waende wafanye biashara wapate pesa wakuze familia zao, wamama wamekuwa wafanyakazi katika maboma zao. Wamama wanaamka asubuhi, kazi yao ni kuenda kwa mtoni kuchota maji, wanaenda kwa mtoni kuchotea maji mzee kuoga, wanaenda wanachotea ng'ombe maji ya kukunywa, wanaenda wanachota maji ya kupika.
wanaenda wanachota maji ya watoto na maji yao mwenyewe ya kuoga. Wamama wetu wametumika kama wafanyakazi katika maboma zao. Mimi serikali yangu inaenda kuhakikisha tumetimiza maneno ya maji ya mfereji ifike katika boma za wamama, wamama wetu wasio wakienda kwa mtoni kuchota maji. Mimi najua katika maboma zetu tuko na wamama ambao wanapitia stress kwa sababu wamepigwa na mabwana zao, kwa sababu ya ndoa za mabwana zao. Mimi serikali yangu inaenda kuhakikisha imetunza wamama. Tumefungua guiding and counseling centers. Wamama wameenda kwa hizo guiding and counseling centers kuhakikisha wametunzwa, roho zao zisikiwe zikifinywa. Mimi najua vizuri sana kwamba wamama wengi hao ndio CHVs, community health volunteers. Mimi nimesema kwa serikali yangu nitahakikisha nimeweka CHVs katika mshahara ya heshima, kwa sababu CHVs wetu wamekuwa watu ambao wanatibu wagonjwa wetu lakini hawapati mshahara ya kutosha. Ninajua katika vijiji zetu tuko na watu ambao ni wagonjwa, usiku wakipiga simu waletewe ambulance, ambulance inachelewa kukuja, ati wanasema ambulance ni moja kwa kila sub-county. Mimi kwa serikali yangu haitakuwa lazima ungoje ambulance, nitatafutia CHVs pikipiki za kutosha. Watu wakiwa wagonjwa wabebe kwa pikipiki haraka wafike katika hospitali bila ya kuchelewa. Mimi najua wazee wetu wanaumia kwa magonjwa ya uzee. Mzee anaugua mambo ya arthritis, mzee anaugua mambo ya diabetes. Kwa serikali yangu tumesema kwamba mzee yoyote ama mama yoyote ambaye ako na miaka 60 kuenda juu ama mtoto wa miaka 6 kurudi chini, serikali yangu itawachukulia NHIF card. Hakuna mzee yoyote atalipa shilingi hata moja kwa hospitali ya County Government of Kakamega. Na mwisho, vijana wetu wamepotelea kwa pombe kwa sababu hawana kazi ya kufanya. Kila wakati vijana wanakuwa na stress, wanaenda wanaanza kuvuta bangi, wanakunywa pombe, hawaishi maisha ya heshima. Hata wengine mabibi wameanza kuwadharau kwa nyumba, si ndio? Kijana anakuja kwa nyumba anapata bibi amenunua samaki, hata ana nguvu ya kuuliza bibi hiyo samaki alitoa wapi, anakula tu akivumilia, si ndio? Mimi naelewa shida za vijana, najua vijana wetu hawana kazi. Ninaona kwamba tuko na kazi ya kufagia sokoni, kazi ya askari wa county government, kazi ya kukata risiti kwa sokoni. Vijana wetu wakiomba kazi kwa county government wanaambiwa waende walete certificate ya form 4. Ukweli ama uongo? Mimi kwa serikali yangu nimesema kama ulifika form 4, serikali yangu itakupeleka kwa college ama university uende usome. Kazi ya kufagia, kazi ya county askari, kazi ya revenue collectors, bora ukue na miguu mbili na mikono mbili. Mimi nakupatia kazi, unaanza kufanya kazi, kwa sababu tuko na watu ambao waliacha masomo sio kwa kupenda kwao, kwa sababu wazazi wao walikufa, wengine wazazi wao peke yao. Ati kama hauna greda haupewi barabara ya kulima, kama hauna trakta haupewi contract ya barabara. Kwa serikali yangu mimi naenda kuhakikisha kwamba contracts barabara kwa wakubwa
tutapatia wa matajiri kwa sababu inahitaji a lot of mechanization. Lakini barabara ndogo ndogo hizi za kuingia kwa mapema za watu, mimi sitapatia matajiri, tapatia vikundi za wamama na vijana wanyume na jembe kwa wapate pesa katika mfuko zao. Ninaona watu wetu wengi, watu wetu wengi, hata mimi nikiwaangalia kwa uso sahihi, watu ambao wamekuja hapa Mumias wengi wao ni mwili tu iko hapa, lakini mawazo yuko mbali. Sio hata unajiuliza huyu gavana atamaliza kuongea saa ngapi atusemele twende nyumbani. Mimi najua tuko hapa na wamama, leo ni siku yao ya kulipa chama. Msimamo wangu ni huu kwamba I am going to support
Katika Kenya hii na wakapanga miaka 30 bila ya kutuliza. Uliona walianza na kuua uchumi wetu ndio Waluya wakuwe watu wa kuomba. Baada ya kumaliza kuua uchumi wetu, wakaendea viongozi wetu, wakaanza kupigana na Weta, wakaanza kupigana na Babu na Mwamba, washali mheshimiwa Musalia. Wakataka kuangamiza viongozi wa Luya ndio watutawale miaka na miaka. Mliona hata walifuta Rashid Mohamed Kazi, sio? Mimi nataka wa Luya mfunguke macho. Hao majamaa wameona kwamba miaka 20 kutoka leo tuko na vijana wa Luya ambao wameanza kukua. Sasa wameendea hao vijana kuangamiza
Caroline Malala. Wewe kijana angalia chini wewe. Sasa mimi na anaitwa Mama Caroline Malala. Yeye ndio first lady wetu kutoka tarehe 9, yeye ndio atakuwa mama county. Asante sana mama. Ama unataka kusema jambo moja? Kapamata hamjambo. Hamjambo tena. Leo gavana, mimi kama mama naomba kura kwa unyenyekevu ifikapo tarehe 9 mwezi wa next month, muweze kupigia Cleophas Malala kura. Watu wa Mumias mtapiga kura, nione salamu ya Cleophas Malala. Asanteni sana, mbarikiwe. Asante sana. Mimi pia kwa serikali yangu nimesema nusu ya serikali yangu itakuwa ya wamama. Nimeanza na kuchagua deputy governor wangu kukuwa mama, anaitwa Dr. Beatrice Inyangala. Nataka wasalimie. Asante sana. Nimechagua mama Dr. Beatrice Inyangala. Yeye ni mama wa miaka 53, ako na watoto wanne. Mnataka kusikia sauti yake? Karibu mama. Abandu wanje Mumias mlembe, abandu wa Kakamega mlembe. Nitaanza na kumshukuru pati leader wetu Honorable Musalia na viongozi wote waliokuja leo na nyinyi, kwa sababu mmesimama na sisi kwa hii safari, na hii safari sio rahisi. Asanteni sana, na niko confident kwamba tutaendelea hivi mpaka kwa debe. Hebu nionyeshe ishara ya mkono, kura zetu. Kiposa Mheshimiwa Cleophas Malala aliona tufanye kazi pamoja, nilete uzoefu wangu na ujuzi wangu kutoka nchi zingine za Afrika, tuwatumikie watu wa Kakamega. Mnakubali ujuzi wangu? Basi sisi tukichukua uongozi, mimi kama deputy governor, nataka kuhakikishia kwamba tutawatendea kazi nzuri kwa wazi, kwa usawa, kwa unyenyekevu na kuaminivu. Wapi nduru na vigelegele? Kwa sababu sisi tunaamini sana watu wa chini. Ninyi mtakuwa na ushawishi mkubwa sana katika serikali yetu. Mipango yote na maendeleo tutatekeleza kujibu matakwa yenu. Acha sasa niongee maneno ya wamama. Abasata Mumbesi ndio mnwa okutendane na wamama. Mumbesi ndio mnwa etendane na wamama ebesi amani banyoleli poni abana basome bamfale. Asanteni sana. Sasa nimepewa ruhusa kutembea na wamama. Jambo la kwanza, kitu inaitwa mama na mtoto katika serikali ya Omami Cleophas Malala na mimi kama deputy governor, tutasema ikome, kwa sababu tutaimarisha hospitali, daktari na madawa. Wapi nduru ya Omami Cleophas kwa kuchunga afya ya mama na watoto? Jambo la pili ni watoto wasichana ambao wanapata mimba za mapema. Wako kwa hizi nyumba, wengine wameolewa,
wengine wanatabika kwao. Hao wasichana mimi nitawalea. Wale wanataka kurudi shule watarudi. Vijana oe, wale wanaupigia ugali hatutachukua. Tutawasaidia kukarisha maisha yao. Jambo la mwisho, unajua shida yenu ni pesa. Muko na pesa? Muko na pesa? Wamama muko na pesa? Yani hakuna pesa mfukoni. Mmesikia mheshimiwa akisema tutaweka 300 million ya vyama ya kina mama. Mimi nitasimama imara, wakenda kupanga maneno ya gavana. Sisi wa mama tutashona vitenge, tungare, tutembe pole pole. Muje kwa ofisi yangu ya deputy governor, tupange maneno yetu ya vyama. Mimi nitasimama imara kama mama kuhakikisha popote kule mama yuko atapata hizo pesa 300 million. Wapi mama? Jambo la mwisho, niseme nisiseme. Kuna wanaume wawili wanatembea kutafuta serikali huko Kakamega. Wamama wanasema watapanga maneno ya wamama. Hapo wanaume watajua shida za wamama. Mtakubali watupange sisi mama? Mlaweze kura. Haya, nionyeshe wangapi watatembea na mimi na mami Kleofa alala hadi kwa debe. Mwaka wala mimi ni hami. Asante sana mama, natosha. Asante sana. Thank you. Alafu sasa ningependa tu kutambua tuko hapa MCS candidates wetu wa kaunti nzima 12, wasimame tu kwa wave. Kama wewe ni MCA candidate mahali ulipo, wasimame tu penye wako. Asante sana. Wako MCs karibu 120. Tunawatambua viongozi wetu, karibuni sana tukumbeni. Pia tutatambua baadaye wale MP aspirants wetu na watatuongelesha baadaye. Sasa ningependa kuchukua fursa hii kwa ufupi tukaribishe seneta wetu mheshimiwa Boni Khalwale akuje atusalimie. Thank you very much. Thank you. Vana berbalia mawanga mirembe. Mirembe chukulu kalawa. Asande inzi ninza khaluwae. Ninzi dokta boni khaluwae. Vana beru. Niza hanu with a message. Niko na ujumbe. Vile unaona nimesimama hapa, mheshimiwa msaji yako hapa, siku sio yetu, siku ni ya malala. Vile unaniona hapa ni kwa sababu I realize how momentous today is, na kwamba if we don't get it right, tarehe tisa will remain but a dream. Nataka wote ambao mko hapa mkienda nyumbani muambie wale ambao hawakuwahi kufika hapa kwamba kura ndio muamuzi. Mtu mwenye ataamua ni yule mwenye atapiga kura kwa timu yetu. Timu yetu is very clear. Tunakuja mbele yenu kwa unyenyekevu. Kura ya president wa Kenya mpigie William Samoei Ruto.
Na wewe nataka unielewe. Mimi naombea Mheshimiwa Ruto kura. Kwa sababu I know him. I have worked with him. And yule mwenye wanamiana na yeye, I know him. We have worked with him. Mheshimiwa Ruto amesindua plani yake ya kufufua uchumi wa Kenya. Na wewe kama mtu mluya kutoka Kakamega, lazima ujue ndani ya hiyo manifesto tuko na big picture na tuko na small picture. Big picture katika manifesto ya Kenya Kwanza ndio imemfanya Mheshimiwa Mdabaji akasema kwamba let Ruto be the president and Mdabaji will serve in a different position. Akanyenyekea. The big picture, wewe mluya wa Kakamega, nataka ujue hiyo big picture will come round to that young man. Ile picha kubwa ndio imenifanya mimi nyinyi watu wa Kakamega kunyenyekea, na nikasema kwamba because I believe in the big picture nitamwachia Cleo awe governor na mimi niwe senator. That is the big picture. Kiongozi wa MP, I want you to understand there is work to be done. Malala, mimi naenda katika seneti, nitahakikisha kwamba nitatunga sheria ya kuhakikisha kwamba pesa ya basari, pesa ya maendeleo ya ward iwe katika sheria ya Kenya, so that every MCA can have a ward development fund. Kila ward ipate maendeleo hapa Kakamega. I am going to make sure kwamba niwe na sheria yenye itahakikisha kwamba kila MCA awe na pesa ya kusomesha watoto wa maskini, bursary fund. We want all the children of Kakamega to go to school so that one day mtoto wa mama Pima, mtoto wa mama Mboga anaweza simama Mumias Complex vile bullfighter anasimama hapa nikizungumza, nikijua kwamba bila masomo you can go nowhere. Wananchi, jambo langu la pili ni kwamba wakati naenda Nairobi, kama unataka barabara ya korofa yenye imetengenezwa Ujaluoni, yenye imetengenezwa kule Spika kwenda mpaka Maua, ile yenye imetengenezwa Nairobi, pesa tutakawa katika bunge ya Kenya. I am going to make sure as they build in their homes, vile vile hapa kwetu Kakamega, hapa kwetu Bungoma, hapa kwetu Busia, hapa kwetu Vihiga, hapa kwetu Kitale, lazima tuwe na barabara za korofa. We cannot have a country where we are less than other people. Wananchi, kura ni kunyenyekea. As I beg you kunipigia kura, lazima ujue county government ya Kakamega bila MCS kuwa wa Kenya Kwanza, Malala will not be able to work. Mpige kura ya MCS wa Kenya Kwanza. Nataka ujue hata kama wewe unajua kunishinda, unisikize, bila MPs wetu kuwa MPs wa Kenya Kwanza, William Ruto will not be able to work. Ndiyo ninasimama hapa ninamwambia watu wa Mumias kutoka Matungu, kutoka Mumias East and East, I Boni Khadwale, I believe in Rashid Mohamed Echesa. I want Rashid to be an MP.
Mimi Boni Khalwale siwezi kucheza kura ya kugawa watu wetu. Government is big. Mheshimiwa Mudavadi, you have all the ears of Ruto. Wacha sisi wenye tunaishi hapa Kakamega tunajua kule Mumiasi East, Dr. Benson Mabwoni is the man to want. Mpigie Benson Mabwoni kura awe MP. Valio oye! Jambo langu la mwisho, vana Meru, musikubali kura ikakaa watu wetu. Musikubali kura ikakaa watu wetu. Vile unaona Mdavadi amekubali kura isikawa watu wetu, Khalwale amekubali kura isikawa watu wetu. It is for your own sake. 50% of you, hamna namna, we are using politics to empower you. I love you. Thank you so, so much. Asante sana ndugu yangu, baba yangu Boni Khalwale. Tuko tuna wageni kutoka Uasin Gishu, the woman representative of Uasin Gishu, Mheshimiwa Gladys Boss Soleil akuja kusalimia. Asante sana. Abantu ba Mumiasi Mulembe, Mulembe Bosi, na nikisema Kenya Kwanza, nikisema harambee mtasema Kenya Kwanza. Nikisema Kenya Kwanza mnasema kazi ni kazi. Nikisema kazi ni kazi, pesa haya, tuanze harambee. Kenya Kwanza, kazi ni kazi, pesa mfukoni. Asante sana. Mimi natoka Uasin Gishu County, kwa majina mimi ni Gladys Boss Soleil, na mimi ni moja wa majeshi ya William Ruto. Na mimi nimekuja hapa leo kusema asante kwa watu wa Kakamega County, kwa sababu mmeongezea William Ruto majenerali wa nguvu zaidi. Moja ni Munda Majididi, ni moja wao. Alikuja na earthquake, si ndio? Alafu mkatuongezea Khalwale, si ndio? Mkatuongezea Wetapia. So tunasema asante, tunawashukuru. Pia tumetoka pale Kero pamoja, nikaona vile mlitembea na sisi kwa mguu mpaka hapa. Nikaambia Mheshimiwa Chali kwamba kweli hapa kuna kura, kwa sababu hao watu watatembea na mguu mpaka kwa polling station na mtapigia kura serikali ya Kenya Kwanza. Ndio tuhakikishe ili wote mkuwe na pesa mfukoni, si ndio? Na sasa mimi nimekuja hapa kwa kuja kuwapatia support ndugu yangu Cleo Malala. Nimesikia ajenda zake za watu wa Kakamega na nimeona mbele iko sawa, kwa sababu ako na maono mazuri sana kwa nyinyi watu wa Kakamega. Nimekuja kusimama na hawa kwa sababu mtu kama Cleo Malala ako na maono fresh, si ndio? Ya vijana wadogo waweze kubadilisha maisha ya vijana wenzake. Ndio maana unaona wale watu maadui zetu walijaribu kutatiza kotini, lakini mimi ni mwanasheria shupavu Kenya, na najua hilo kesi Bwana Malala hakuna mali inaenda, utakuwa gavana. Wametatiza Sakaja, hakuna mahali wameenda. So ujue utakuwa gavana. Sasa nikisema Cleo, mnasema gavana. Gavana ni Cleo. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante. Tungependa kumwita mbunge wa Soi, Mheshimiwa Kustani, akija kusalimia dakika moja. Watu ya Kakamega, hamjambo. Watu wa Mumias, hamjambo. Hebu tusalamiane hewani, nione mikono hewani. Asante sana Mheshimiwa Musalia Mudavadi, gavana mtarajiwa Cleo Malala na deputy wako, wabunge wenzangu walio hapa. Mimi nimekuja nikiwa jirani kutoka kaunti ya Uasin Gishu.
Tumekuja hapa kwa sababu tunaheshimu urafiki ambaye iko kati ya Mheshimiwa William Ruto na kiongozi wa ANC Mheshimiwa Musalia Mudavadi na kiongozi wa Ford Kenya Mheshimiwa Wetangula. Nataka kuwahakikishia nyinyi Waluhya, vile mumeamua kwamba tutatembea pamoja tukiwa Kenya kwanza, I want to assure Mudavadi, I want to assure Wetangula and the entire Luhya nation, William Ruto is not a con man. Yale maneno mulikubaliana kutatimiza, hata wakati anamaliza hatamu yake bado tutawaheshimu. Jambo la pili nataka niseme, mimi nilikuwa hapa nikiwa kijana. Wakati nilikuwa hapa hakuna siku Mumias ilikuwa haina Moshi. Nilikuwa naishi hapa Shibale, tulikuwa tunabeba sukari kutoka hapa kupeleka Kisumu. Nimeshangaa nikiona kwamba Mumias imekufa hivi. Sisi tunataka kusema, tunajua na imenakiliwa kwamba Raila Odinga ako na milioni 500 ya Mumias Sugar. Tunataka kuhakikisha kwamba atarudisha. Tunataka kuhakikisha kwamba katika serikali ya kwa Kenya kwanza, na vile Malala amesema na iko katika ile manifesto tulizindua juzi, baka Mumias Sugar Factory iamuke, Zoya Sugar Factory iamuke, Miwani Sugar Factory iamuke, na raia wapate haki katika mifuko zao. Nikimalizia wananchi, kama vile Senator Boni Kalwale amesema, incoming senator, kwamba kura hii itashindwa na nyinyi kutokelezea, kuonesha kwamba ile kura ile namba ya Waluhya tunasema iko wengi, mkihesabiwa mtokee pia mpige kura. La mwisho, mimi nataka niwaambie nyinyi watu wa Mrembe Nation, tafadhali nawaomba kwa unyenyekevu, heshimu viongozi wenu, pigeni kura mahali viongozi wenu wako. Kama mahali Mudavadi yuko, mahali Wetangula yuko, mumwage kura zenu zote hapo, kwa sababu tumeona hawa watu wamewakosea heshima, wamezungusha Sakaja, kwa sababu sisi kama Kenya kwanza tumesema Muluhya atakuwa gavana wa Nairobi, na wamezungusha huyu Malala kwa sababu wanaona pia ni kijana chipukizi. Wakati sisi wazee tunaondoka, wao ndio watashikia uongozi. Wangapi wanasema watapigia leo kura? Haya, Cleo, gavana, rais, Mungu awabariki. Kakamega, hamjambo, assalamu alaikum, hamjambo tena, asanteni sana. Leo nashukuru sana kuwa nani, si mara yangu kwanza kuwa hapa nani. Naomba kidogo mtulie, niwaambie story kidogo. Wangapi wanasema kilio gavana na rais William Samoei Ruto? Kenya kwanza, kazi ni kazi. Asanteni sana. Mimi nimekuja hapa leo kwa sababu mmemchagua gavana wenu Kilio. Kilio alisimama na sisi, wacheni niwaambie, wakati wa revenue sharing kule bunge Senate. Mnisikize vizuri. Wafugaji walikuwa wananyimwa pesa, lakini Kilio Malala alisimama na sisi, na leo niko hapa na simama na yeye kidete. Ndio na kulikuwa najua alikuwa ameongea juu ya akimchagua kuwa gavana, kuwa atakuwa akiongeza wamama kwa executive. Tulikuwa tumelaunch tulikuwa tumelaunch Kenya Kwanza chapter
ambaye inaongelelea mambo ya wababa kuongezwa kwa viti. William Samoei Ruto alitia sahihi ya kuwa wababa watakuwa wakipata ile 50 billion ya la fund, wamama watapata 25 billion. Upande wa shule, wasichana wa shule, William Samoei Ruto alitia sahihi ya kuwa sanitary pads itakuwa free of charge. Ile nyingine ni diapers ya watoto wa baba na wamama. Mnisikize vizuri, mtakuwa mkimchagua William Samoei Ruto kwa sababu ninaanza na yeye, itakuwa inakuja chini kwa sababu gavana wenu ni Cleophas Malala. Nataka niombe Cleophas Malala kuchaguliwa na hao wangwana, kumbuka wao vizuri kwa sababu wamekushikilia vizuri. Kumbuka wamama na vijana kwa county executive positions, wapatie vijana na wamama. Kwanza naomba sana kuwa umemchagua deputy governor wako mama, si ndio? Mimi naomba hii kaunti ya Kakamega isikuwe kama ya Rwanda, watu wamejaza, president amejaza wamama kwa vikwao, lakini hakupatia hiyo mamlaka. Nataka umpatie huyo mamlaka, mpatie free, awasaidie hao watu. Kamchagulia Samoei Ruto. Haya, tukifunga hiyo kitengo ya wageni, our woman representative from Garissa County amekuja all the way. Anab, mheshimiwa Anab, just briefly. Wamama hoye, vijana muko na wazee. Mimi naitwa Anab Mohamed, mimi ni woman rep wa Garissa County. Mupokee salamu kutoka Garissa County. Mulipokea? Leo niko na furaha tele kufika hapa Mumias. Leo ndio siku yangu ya kwanza kukuja hapa, na nimefurahia. Na nikirudi nyumbani nitasema wakazi wa Mumias ni watu wazuri, ni watu ambao wanakaribisha wageni. Nimeshukuru sana na mubarikiwe. Ya kwanza, huyu gavana wetu Malala ni kijana wa mchapakazi, mchapakazi nambari moja. Ni rafiki wa kila mtu huko bungeni. Ndio sababu mnaniona nimetoka all the way from Garissa County kukuja Mumias leo. Sasa mimi ni mama, si mnajua mama ndio kila kitu wa jamii. Leo nimekuja kunyenyekea. Tafadhalini sana, tafadhalini, nimekuja kunyenyekea, mupatieni kura Malala. Nataka hii Mumias kura inyeshe kama mvua. Baisa ine tumefunga chapa ya Malala, si ndivyo? Tafadhalini. Unajua akiwa huko Senate alikuwa anaongelelea mambo ya Mumias, kila kitu yake ni Mumias, Kakamega, hii kaunti yenu. Mimi naomba mshike yeye mkono akuwe gavana yenu, na ile sera yake sahihi nimesikia ni sera mzuri. Aliongea mambo ya education, free education, aliongea mambo ya health, maji pia aliongea. Mnatafuta nini kingine bwana? Kwa baba muko wangapi wananiambia watampatia Malala kura na itanyesha kama mvua? Nikimalizia, sisi ni Kenya Kwanza, na huyu kijana wenu anaitwa Earthquake Kweta Madibidi Bullfighter.
mwenyekiti wako kwa hiyo Kenya Kwanza. Sasa mnasema sitamwekea Ruto kura, wakati wananiambia watamwekea Ruto kura tarehe 9. Wangapi? Tarehe 8, tarehe 9 mwezi wa 8. Hebu mnionyeshe mkono. Kura ya Ruto, kura ya Gavana Malala, kura ya Bullfighter. Asanteni sana na mubarikiwe. Asante. Kabla niite mheshimiwa Washiali, ningependa wamama wetu wawili ambao wanatafuta kiti cha woman representative, mama Hadija Nganyi akuje hapa na mama Koni Musweti akuje hapa. Bandu baba Mias Mlembe, bandu baba Mias Mlembe, Mlembe Handi. Mimi ndio naitwa Dr. Consolata Musweti, naitwa najulikana kama mama Blacki. Mama mimi ndio mama Black, lakini mimi ndio saa ya Kakamega, na nimekuja kuomba kura. Mtaniona mkono kwa hii kura, wataniona kura ya Dr. Consolata Musweti. Na mimi ndio yule baba, napenda kusema mbuti hapa Kakamega kuokomboa mama. Karibu tapo ya maelfu ametesa mama wetu, ametesa vijana wetu kwa bodaboda. Na nasema hivi, mama Elsie Rifa, mama Elsie Rifa. Alafu nasema mimi ndio mama mitatu, nitawaletea sela. Nikileta sela, wanaume wetu wanapenda kuchelewa. Wakikuja usiku, unawasha taa, unaona bwana wao, si ndio? Unamwambia karibu nyumbani. Mubarikiwa sana na hiyo maneno. Haya, wapi kura ya Dr. Koni Musweti? Wapi kura ya Dr. William Samoei Ruto? Asanteni na mbarikiwe. Asanteni sana, asanteni sana, watoto wetu nawapenda sana. Avana wefu Mlembe, mese mama Hadija Nganyi, ninaomba kura yako ya Women Rep Kakamega County. Mula honya, hebu nione kura mama Hadija Nganyi. Nikisema Cleo, mnasema gavana. Nikisema gavana, mnasema Cleo. Cleo, gavana. Asanteni sana. Nina neno moja tu, mheshimiwa baba yetu wa Waluya, mheshimiwa Musalia Mudavadi, hapa ambapo tuko ni facility ya Mumias Sugar Company. Wakati kampuni ya Mumias ilikuwa inafanya kazi, sisi watu wa Mumias tulikuwa tunaishi kama binadamu, lakini wakati ilifungwa tumekuwa watumwa wa kiuchumi. Mimi hapa nimesoma mpaka university kwa sababu ya ukulima wa miwa. Ukiona engineer hapa Mumias, ukiona mwalimu hapa Mumias, ukiona daktari hapa Mumias, tumesoma sababu ya ukulima wa miwa. Wakati huu tangu kampuni ifungwe, wandugu zetu wameshindwa kusomesha watoto, watoto wetu wako nyumbani. Hawa vijana wa bodaboda ambao unaona hapa, wakati hii kampuni ilikuwa inafanya kazi, vijana wetu walikuwa na kazi, angeleta mteja shift ya saa 12, shift ya saa 6, shift ya saa 10 na shift ya saa 4. Kijana akirudi kwa nyumba ako na pesa mfukoni, amefanya shopping, familia inafurahi. Tangu hii kampuni ifungwe, hata ndoa zetu zimevunjika jameni, kwa sababu watu wetu hawana pesa. Watu wetu kwa sababu walikuwa wamezoea pesa. Tangu hii kampuni ifungwe, ukitembea kwa haya maboma zetu, wameanza kuuza mashamba kwa sababu hawana pesa.
Swali ni je, wakati mashamba itaisha ya kuuza, watu wetu watafanya nini? Wakati watoto wetu wanakosa kusoma, watafanya nini? Wakati vijana wetu wanakosa kazi, watafanya nini? Mheshimiwa Musalia Mudavadi, sisi watu wa Mumias, we are sitting on a time bomb, na tunaomba utusaidie. Nashukuru Mheshimiwa William Ruto juzi amesema manifesto anakuja kufufua hii kampuni ya Mumias. Kwa hivyo naomba viongozi wa Kenya kwanza, wakati tutawapigia kura to the last man, wakati mnachukua serikali, jambo la kwanza liwe ni kufungua hii kampuni ya Mumias, muturudishie hadhi yetu. Mutapigia William Ruto kura. Hebu nione kura William Ruto hapa. Na hii kiti ya women rep, farasi ni wawili. Tuko na ule mama wa skati ambaye tunafukuza na mama Hadija Gaya ambaye tunaingia. Hawa wengine, sumuwa manye omwea, lazima wane nevamu kowa. Abandi wane wango wa sama na wefu. Muna kufrai kura ya women rep. Hebu niona kura ya Hadija. Asanteni sana, mbariki. Haya, watu makofi ya mama. Sasa tuandike Mheshimiwa Benjamin Jomo Washali. Asante sana. Asante sana ndugu yetu Kito. Basi mgeni wetu wa heshima, ndugu yetu party leader wa ANC, ndugu yetu Musalia Mudavadi, our host mwenye amezindua kampeni yake leo, ndugu yetu Cleo Malala, na msaidizi wako mama Beatrice Kinyangala, viongozi wote wale wako hapa, abande wa Mumiasi, abande wa Kakamega, mrembe mrembe gandi. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Malala, mimi niko na maneno machache sana. Kwanza nataka nikushukuru sana kwa kuzindua kampeni yako hapa Mumias. Abantu wa Mumias tusangalie. Mheshimiwa Malala, pia nataka nichukue nafasi hii nikushukuru kwamba unapoandaa tournament yako ile inakuja kila mwaka, wewe Malala unaleta hapa tournament, na watu wa sehemu hii wanajivunia kuwa pamoja na wewe. Ama namna gani? Kulialala. Mimi kitambo nilikuwa nashindwa kidogo, kwa sababu nilikuwa nashindwa kujua Malala anatuleta hapa Mumias, na hapa Mumias ndio tuko na kampuni yetu ya Mumias na imefunga. Na unajua sisi kawaida Waluya, ukiona kaburi ya mpendwa wako lazima uende nyumbani uanze kutia tena. Ama namna gani?
wakiwemo wageni wa Kenya kwanza, kwamba kuna kitu inahitaji kufanyika hapa Mumias Company. Kwa hivyo wakati ule manifesto ya Kenya kwanza ilisema kwamba kazi ya zile vitu itafanya itafungua ama kufungua Mumias Sugar Company, mimi mbele ya hawa watu umati yenye iko hapa, nataka kuhapa mbele yenu kwamba mimi Benjamin Jomo Washiali nitaunga Mheshimiwa William Ruto kama rais, na nitaunga Cleo Malala kama gavana wa Kakamega. Na ninaomba nichukue nafasi hii niwaombe wenzangu viongozi, tafadhali hata kama sisi tutakupigana huku chini, tusipigane kwa njia ambapo tutakosa the main agenda ya kuweka serikali ya Kenya kwanza katika government hii. Wacha tupigane hapa chini, lakini vita zetu zisizuru kura yetu ya Kenya kwanza katika eneo hili. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Mimi nasema hivi kwa sababu mimi ni mwanga kutoka hapa, na mimi najua kuna mwetu pia anasimama hii kiti ya kileo. Namna hiyo mimi nataka niambie ndugu yangu, pengine ningemuunga mkono, lakini ule mtu mwenye alimleta aliapa omundu ya hapa mbu ifaktori ya mnyazi ni ufunga nenye na mwana abuga yari wina ati yeye faktori ya mnyazi kifufuka mama yake atamuka atembee. Nani alisema hiyo maneno? Sasa baasa anafuatana na Wanjira mwenye anataka faktori yetu ikufe jameni. Nyinyi mnaweza kuunga mtu aina hiyo mkono? Mkuunga mtu aina hiyo mkono? Sisi tuunge ndugu yetu Kileo na ndugu yetu William Ruto ili faktori yetu ikufudiwe, tukikapa diso hii kuona ile tena mendi yenye ndugu yetu Kileo amesema tupate kama faktori yetu moshi inatoka. Ama namna gani? Kuliana na watu wa Mumiasi arambe ukusasa bunduku ni mwanda kubolanga mbefwe kulesha kufuala mutumba kufuala mutumba kukofura kufuala mutumba ule utama amanga mbefwe kufuala mutumba kufuwa ishida na ebala maumundu na mutumba ukwafa na kubolanga kuna kwasa shini mutumba arambe. Leo ndio nimeona mtumba inazungumzia juu ya mtumba mwingine. Jameni, hii ni maneno ya kushangaza. Asante sana na Mungu awabariki sana. Nataka nichukue nafasi hii nikaribisha ndugu yetu Amadu Likendi, mjumbe wa Malava, atuletee salamu kutoka Malava. Basi arambe. Mimi sitakuwa na mengi ila kuwaambia kuwa watu wa Malava wameamua 9 mwezi wa 8 gavana ni Malala. Na watu wa Malava wamemshukuru sana kwa kuwa msichana wetu Beatrice kuwa deputy governor wake. Na kuna mahali amekosea kidogo kusema ati huyu ako 53 years. Huyu mkimwona ako 53 years kweli? Huyu ako 42 years, msichana mrembo kweli kweli. Kwa hivyo mimi sitakuwa mengi ila kuambia nyinyi kuwa viongozi ambao sisi tunatambua kama watu wa Western ni Musalia na Wetangula. Mahali anasema twende, lazima twende. Wale wengine wako na viongozi wao, tuamini hao na tuwafuate, na mwisho angalau tutakuja kufurahia wakati mwingine, na Mungu awabariki. Sasa tukaribishe omushisese Mheshimiwa Rashid Echesa. Aya. Aya.
Mumias Mulembe. Mumias Mulembe. Mulimoyo. Msangalwe. Unione kwa hoa Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Asanteni sana. Basi ndugu yangu mkubwa Msalia Mdavadi, ndugu yangu Kilofas Malala, na ndugu zangu viongozi wa bunge wale mko hapa, ndugu zetu MCS wale mko hapa, nende abana bepapa wanga Mlembe, mimi nimesimama hapa. Kwanza nataka nichukue fursa hii nishukuru rafiki yangu Kilofas Malala kwa kuamua kulonchia binti yake hapa Mumias. Na Malala, nataka nikuambie wale wazee uliketi na wao, hao wazee enda wajinjie mbuzi wakule, kwa sababu uongozi wa Waluya vile mnajua ulianzia hapa kwa Wawanga. Ni kweli chumbanyire lienganu lio mmia chumbanyire kwa imarano kwa imere mmikasa. Kwa hivyo ndugu yangu Kilofas, mimi nimesimama hapa, hawa wamesimama mbele zetu, hawa ndugu zetu, na mimi nimekuja hapa sijabahatisha kusimama hapa, nimekuja hapa na sababu. Na mimi nimesikiza ndugu yangu Kilofas Malala kwa makini sana. Yale yote amesema, labda nyinyi wengine yaliwapita, lakini mjue mimi kama mtoto wenu, yale yote amesema mimi nimesikia, na ametuhakikishia ya kwamba akipata hii kiti ya ugavana, yale yote amesema mimi nimesikia na nyinyi mmesikia. Ni kweli? Na mimi Malala nasimama hapa nikwambie mbele ya hawa ndugu zangu, kwa sababu mimi nikifa leo hakuna mahali pengine nami nitazikwa. Nitazikwa hapa nyumbani, na ni hawa ndugu zangu watanizika hapa mbele. Na nasimama hapa nikikuambia ya kwamba kutoka kwa mumina bongo kuongoza mumina bongo hapa kwa Wawanga, I am the first cabinet minister after mumina bongo. Yani uwe unanipenda haunipendi, historia ya Wawanga ikiandikwa, whether you like me or not. Unasikia? Baada ya mumina bongo, waziri wa kwanza kwa Wawanga hapa ni Rashid Mwami. Na mimi nasimama hapa na kuambia ndugu yangu Kilofas, hawa Wawanga wamekubali, wamekubali tutasimama na wewe tukufanye gavana wa pili katika jimbo letu la Kakamega. Na sisi kama Wawanga, ukienda kwa historia, sisi hatukuwa watu wa kuomba mtu kitu chochote, kwa sababu sisi tulikuwa tumetengenezewa na mababu zetu, kitega uchumi chetu kilikuwa kiwanda cha Mumias Sugar. Ni kweli si kweli jameni? Mimi nasimama hapa leo abaawe baba wanga Mungu ndiye kuka Ibrahim Mulama nare ranga lishi ndinangano first MP wevu wanga yalina protector ngalia ngalia baba wanga chienya umwana yesi yesi nobo mwisi kudulu urla muyanga yaba wanga ati akulua vundunduli paka sawa nisa chilo mkofo na akupana nare valishi nilangano na kaleta mashule hapa nyumbani, ndiyo watoto wale watazaliwa kwa kingdom ya Mumia wasije wakatoka hapa wakaenda wakafanywa mali pengine mapakasi. Ilikuwa watoto wetu wasome hapa nyumbani na wafanye kazi hapa nyumbani. Leo vile tunaongea hapa,
watoto wetu leo, if we are not careful, tunaenda kufanya mapakasi hapa nyumbani. Mliona chuzi, na nimesikia ndugu yangu Kilokosa akiongelea hapa. Matapeli wamekuja hapa kutapeli kampuni yetu. Mlisikia juzi wakisema ya kwamba ati Uhuru Kenyatta amepatia Mheshimiwa Raila na Oparanya kuleta hapa ile pesa. Mimi nilipigia Oparanya simu nikamuuliza gavana, mimi nimeketi katika baraza la mawaziri, inakuwaje sehemu zingine pesa ya serikali inapelekwa kwa msha ikifika kwetu? Nikaambia gavana, kwa vile sisi wa Wanga hatuna mtu kwa serikali, yule anaweza tupigania kwa serikali ni sawa, watu wetu wameumia, leteni huyo mwili afunikwe kwa watu. But baadaye nikaambia gavana, niko na reservation kwa sababu mimi nimeketi katika baraza la mawaziri, and whenever I used to mention Mumias Sugar in the cabinet, Mr. President will tell me, you are not a cabinet minister for Mumias, you are a cabinet minister for Kenya. Mimi nikaambia Oparanya, from where I sit, President Uhuru Kenyatta is playing games with you. Baadaye mliona Attorney General wa nchi ya Kenya akaenda kujoin kwa suit ambayo ilikuwa inapinga investor kuja kufungua hii kiwanda, na huku tunaambiwa Raila na Oparanya wanatuambia ni Rais Uhuru Kenyatta amesema kiwanda ifunguke. Attorney General ndiye advisor wa serikali, Attorney General ndiye advisor wa Uhuru Kenyatta, hawezi enda kotini kupinga revival ya Mumias kama Uhuru Kenyatta hajui. Nyinyi mnanisikia? Na ndio vile mimi nasoma hapa, ndugu yangu, kuambia Kilofas, labda uliogopa kuambia hapa. Mimi najua na niko na imani ndugu zangu hawa wamenihakikishia ya kwamba wananipeleka kwa bunge nikuwe mbunge wao muhula huu. Na mimi nataka nihakikishie ndugu zangu wa Wanga wale mko hapa, tukitengeneza hii serikali ambayo tunajua kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, William Ruto is the fifth president of the Republic of Kenya. Vile mnajua William Ruto is my personal friend. Sisi tumeketi na ndugu zetu kina Msalia hapa na Wetangula, na tumekubaliana ya kwamba kwa hii serikali ambayo tunaenda kutengeneza, sisi hatuendi kufanya kazi ya kupigia watu makofi. Sisi tunaenda kuwa partners kwa hii serikali ambayo tunaenda kutengeneza. Na hiyo 30% mnasikia tukisema, nataka niambie hapa mchana mchana ndugu zetu, na mkuwe tayari kwa sababu hampeleki mtu hivi hivi kwa bunge. Hawa matapeli wenye wako hapa wameletwa hapa na Uhuru Kenyatta kutulagai na kutudanganya, wamekuja kufungua kiwanda. William Ruto akikuwa rais, mko tayari kuchukua virago hapo? Kama mimi na huyu tutakuwa tunalumbana saa hii, kama mtu atufikiria mkono mtujenge saa hii, si hapo mbele mtaangamia? Si mtaangamia? Kwa hivyo mnakubaliana na mimi nishikane na ndugu yangu Kilofas Malala, tukuma hii gurudumu pale mbele. Kwa hivyo mimi sitaki kunana kuzidi hapo, ndugu yangu Malala, ndugu yangu mkubwa Msalia, karibu sana Mumias. Na mimi nachukua fursa hii kukushukuru sana ndugu yangu Msalia. Mimi nilikuwa na mtando pale kichifi hapa kwa wawana, ndugu yangu Msalia uliniambia unakuja. Juzi tumekuwa na mtano mkubwa wa Samanias, ndugu yangu Msalia uliniambia mtakuja. Leo nimekupigia simu asubuhi nikakuuliza unakuja lonja Msali ya Kilofas, ukaniambia mimi nakuja Mumias. Ndugu yangu Msalia, haukuji hapa Mumias kwa sababu hauna kazi ya kufanya. Umekuja hapa Mumias kwa sababu ya mapenzi wako na watu wa Mumias. Kwa hivyo mimi nakushukuru sana, na mimi nakuhakikishia wewe, shikana na William Ruto huko mbele, msukume gurudumu huko. Hapa chini wetu wachie na Kilofas Malala, hawa wagoma tutawasota out mapema sana, waende nyumbani. Sio sasa jameni, vijana oye, mama hai. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Wapi makofi ya Mheshimiwa Rashid? Natambua uwepo wa MCS kutoka Uasingishu wakiongozwa na Mheshimiwa Samora Michelle. Asimame tu. Wapi Samora? Mheshimiwa Samora ametoka. Thank you. Sasa tukaribishe, tuko na MPs wengi, lakini kwa sababu ya wakati, party leader wetu atawatambua wakuja waongee mmoja kwa mmoja. Nachukua fursa hii kukaribisha Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Bawanga na baluya bandi bose, leo nataka wale watu wa Shangai pahali popote walipo, sindio? Mutanisaidia tutimue ile earthquake moja ile ya Mumias. Hawa jamaa pahali wako, wale wazimia wapate kizunguzungu, si namna hiyo? Hebu weka mkono juu, zungusha kwa nguvu, sema earthquake, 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 earthquake. Asanteni sana. Hey, mtaongea Kiswahili na Kiluya. Kwanza kabisa nataka nichukue fursa hii kutoa shukurani kwa ndugu na dada wote ambao wamefika hapa siku ya leo ili tushikane mikono tuzindue hatua ya gavana wetu mtarajiwa na mtakiwa Mheshimiwa Cleo Malala. Yeye amepanga vizuri na deputy governor wake, na sasa sisi tuko hapa kuweka stamp of approval na kusema yeye ndio atakuwa governor wa Kakamega wa pili kwa mapenzi yenu, kwa kura yenu, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunasema heko. This is a colorful event, very well attended, and it is a stamp of approval on the leadership of Governor Cleo Malala. Jambo la pili, mimi niko hapa kwa sababu pia nataka mpokee salamu za William Samoei Ruto. Munazipokea? Munazipokea? Hebu tuone kwa mkono. Asante sana. Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, yaani mwezi mmoja tu peke yake ndio umebaki, tunataka Rais wa Jamhuri ya Kenya awe William Samoei Ruto, na sisi tuko hapa kuungana naye. Na leo nilikuja na Moses Wetangula awako kule Bungoma na Ken Lusaka na Washani, nimeleta salamu zao pia. Sisi tumeamua kwamba mkondo wa mkoa wa Magharibi lazima uwe tofauti. Tumekuwa kwa mkondo mmoja kwa muda mrefu. It is now time to switch the gear, and the gear has been switched, and the gear is now in Kenya Kwanza. Tunaelewana kabisa. Mimi nataka nikuambie, kama watu wamebeba hawa jamaa, ni sisi tumewabeba. Na mimi nimesikia hapa, nikiwa hapa leo, ni siku inaitwa Ushirika Day, Cooperative Day, National Cooperative Day. Sasa Rais wa Jamhuri ya Kenya
anasema anapongeza waziri wake wa kilimo kwa sababu yeye ndio amebadilisha mambo yote ya kilimo katika Kenya hii, na anasema hivyo na sisi tumesimama Mumias na wakulima wa miwa wako kwa hali mbaya. Anasema hivyo na bei ya unga, kwa mara ya kwanza katika Kenya hii bei ya unga imezidi bei ya sukari. Mambo ya ajabu haya, si ndio? Hiyo mafuta ya kupika, mambo yameharibika, petroli imeharibika. Sasa sisi tunasimama hapa kusema hiyo porojo wawachane nayo, kwa sababu wameamua, Wakenya wamesema tarehe 9, wewe ndugu Uhuru, you will have to go to Gatundu because your time is up. Tunaelewana kabisa? Tunaelewana? Juzi tumezindua manifesto ya Kenya Kwanza. Na hiyo manifesto ya Kenya kwamba kwanza tunasimamia uchumi, the economy first. Sasa hawa jamaa wa kuzimia wanajaribu kusema ati sisi wa Kenya Kwanza hatukuzungumzia mambo ya kupigana na ufisadi. Mimi nataka niulize hawa, wakati tulitoa statement ya kuonyesha kwamba Mombasa Port, Lamu Port, Kisumu Port, Naivasha, mtu mmoja ama kampuni kutoka kule ng'ambo ilikuwa napewa hiyo contract ya kushikilia hiyo kwa njia ya kisirisiri, what are we talking about? We were talking about corruption. We were talking about corruption. Nyinyi watu wa kuzimia, tell us, we ask you, a letter was written from the treasury to give away the assets of this country which you are signing off secretly. Instead of explaining properly to the people of Kenya, you are saying that Kenya Kwanza did not talk about corruption. My friend, we were talking about you, the letters you have written, the assets you are writing away. Na vile wametoa hiyo support, ndio wanataka sisi tulale, tukunge macho, wautoe hii Mumias, muzikie tu, it has been signed off, na hamtajua what's taken over. We are saying no. And we want to tell watu wa kuzimia, musitudanganye. Musitudanganye. And I want to repeat the question that I've been putting across. Na mimi nataka nirudie kwa watu wa Luhya hapa. Mimi Mudavadi, kiongozi wa ANC, nimeweka sahihi mkataba. Wetangula ameweka sahihi mkataba. Ruto ameweka sahihi mkataba. Huo mkataba unaitwa Kenya Kwanza Coalition. Sisi ndio vyama vya msingi. Tumeweka mkataba 30% of government shall be for ANC and Ford Kenya. We are asking Oparanya, we are asking the other fellows who run around shouting at the Rio, like Atwoli, like Samula, like Baraza, all those people, can you show us an agreement which you have appended your signature that covers the interests of the people of Murembe? Mutoe yenu tuone. Sisi tumeweka mkataba, tumesign na umesajiliwa, kwa sababu sisi tunasimamia maslahi ya watu wetu. Hawa jamaa wasipite hapa wakikimbia, they have not signed anything. Mkataba uko katika kati ya Uhuru na Raila. Uhuru is retired, Raila is there kwa upande ule mwingine, but Uhuru knows very well they are retiring together with Raila. Aliniambia
aliniambia na aliambia hata Wetangula, na mimi najua hizo TV zinashikilia, na mimi nasema Uhuru, if I'm not saying the truth, you have an opportunity to deny. Did you tell me and Wetangula? You told us together that when you retire, you will retire with Raila. And I'm speaking so that they can have a clear record. Kwa hivyo sisi tunasema, we shall give you a joint retirement package. Mupate retirement package yenu wawili, muende nyumbani. Moja akienda Bondo, mwingine anaenda Gatundu. Tunaelewana kabisa? Mutatusaidia? Tarehe 9 mwezi wa 8 kura itakuwa ya William Samoei Ruto. Hebu nione kwa mkono. Mimi sitaki kuzungumza sana, lakini kuna ndugu zetu hapa kitao, nataka waseme kidogo. Ndio hiyo, ndio kwa sababu nataka waje hapa. Mimi nikisimama anasema jina na ile kiti anatafuta ya ubunge, si namna hiyo? Sio ni heshima? Na isitoshe, niko hapa na mheshimiwa Agoi Alfred ambaye anatafuta kiti cha ugavana Vihiga. Asante sana mheshimiwa Agoi. Niko hapa na mama Beatrice Adagala, yeye anatafuta kuwa women rep Vihiga County. Sasa nataka tulenge wale wanatafuta parliamentary seats kwa Kenya Kwanza, kwa Kakamega County. Wale wamezungumza waketi, nataka tu tuanze na Kanoti. 1 minute, 1 minute. Ungazi, hey! Cleo Malala for governor, Ruto for president, Kanoti for MP Wizero. Asante. Jambo sana, mama mzuri Okanya, natafuta kiti ya ubunge hapa Mumias West. Leo ni siku ya Cleo Malala. Mnipatie salamu za Cleo Malala. Cleo for governor, Ruto for president. Asante. Haya, asante sana. Ndugu Lanya. Alex Lanya Matungu. Kura ya Cleo hai. Kura ya Ruto hai. Kura ya Lanya Matungu hai. Ah, Cleo. Governor. Wamazi Mumias East. Asante sana bwana Omasi. Haya. Haya, haya. Ton posho. Konaanza na mwana asome Matungu. Cleo. Cleo. Governor. Na president je? Na president je? Asanteni. Asante sana. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Maponi. Rais ni nani? Governor ni nani? Senator nani? Mbunge wa Mumias East ni Maponi. Asante. Haya, asante sana. Mumias oye. Mimi ni Fred Ikana kutoka Shinyalo.